Ah!
Unafahamu huyu ni nani amewasili hapa? Hatutaki kujua. Huyu ni nabii wa badala. Hatutaki kujua, hatutaki kujua, hatutaki kujua. Ah! Mama, tunaye
Nitaji tuwadoe kafara, tutawatoa. Mtu fungulia mbunazama kutoka. Fungu ni mbubu. Kwa jambi ya mbale. Wetulia. Wetulia. Kituna kwa jambi ya mbale. Tulia. Tulia. Hakuna kafara inatolewa. There is no kafara in the blood of Jesus. We cover this house in the blood of Jesus. Thank you, Jehovah Jireh. Tutawaletea televisheni mwachane na huyu. Tutaenda kuwa na nguvu ya kushinda Azizi.
Amtashinda Aziz na amtashinda Mungu amtashinda. Hakuna kitu mtashinda hapa. Hakuna kitu mtashinda hapa. Hakuna kitu mtashinda hapa. Waeleze hao warudishe televisheni. Kwa kuwa tukiwaeleza wasiporudisha hao ndio watapata kesi. Wasiporudisha mimi ndio nitawatoa kafara mimi mwenyewe. Ngezungumza na Aziz asichome televisheni na kuwasaidia katika hii vita, huyu mja angekuwa taabani. Hata nyinyi sasa mnaenda kuangamia. Mwana mama tunaye msujudu amewasili hapa. Mko taabani nyinyi nyote. Shinu katika jina la Yesu Kristo. Tunawakemea. Shinu katika jina la Yesu Kristo. Vijana wangu, fanya kazi nzuri leo. Nikuja kuona kitu niko nafanya. Ngo mko mfanya kazi ya bure. Asante sana. Raisha. Mama Ali. Asante sana. Tulima mtini. Huyu ya jimgani huyu? Huyu ni mama tunaye msujudu. Adi. Nadhani mnaona hana huruma na wadogo. Shughulieni mlango. Angalia. Tunaenda kulea TV, tufungulieni mlango. Mtufungulie mlango. Wanasema wanaenda kuleta televisheni. Waende walete. Mtufungulie mlango. Televisheni iko wapi? Mtufungulie mlango. Mmepeleka wapi televisheni? Mtufungulie mlango. Hapana, mmepeleka wapi televisheni? Mtufungulie mlango. Rudisheni televisheni. Rudisheni televisheni. Tunaenda kuleta. Ndio sasa rudisheni televisheni. Msipurudishe televisheni. Huyu ndiye alileta kiberiti. Naye huyu ndiye aliyetia moto. Nimewaona hao. Nimewaona hao. Nimewashika sura. Najua vile nitafanya. Msipoleta televisheni, ninawapea siku mbili ama tatu ama nne. Rudisheni televisheni. Mtufungulie mlango tayari ndio nacho tena. Ah! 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 Ah!
Nerudisha televisheni aje na mmeenda na huyo huyo kijana. Msiporudisha huyo mvulana atangamia kwa mikono yenu. Damu yake itawalilia. Msiporudisha televisheni tukufu. Sisi hatuna televisheni. Atangamia. Hatuwezi rudisha televisheni kama mjamrudi amjamleta huyo huyo kijana mmechukua huyo ndugu yake Azizi. Usiporudisha televisheni tunamwangamiza papo hapo. Azizi ako area, Azizi atakuja kumtoa. Acha tutaona. Na kwa sasa tumewapa siku mbili pekee muwe mmerudisha televisheni tukufu la jehanamu. Kwa sasa tutawafungulia mlango ili mwanze juhudi yenu. Si mtufungulie mlango tuende tutafute hiyo televisheni. Mlango iko wazi. Ni nyinyi muondoke. Director. Adi wa badaa, adi.